nafsi yako na akili zako. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako na nguvu zako.
cha uzima. Yeye ajaye kwangu. Hata onaja kabisa wala kiu. Yesu Kristo akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
majini ya dhambi zangu. Yesu Kristo Mwokozi akafa msalabani majini ya dhambi zangu. Yesu Kristo Mwokozi. Ni nani aliyemsulubisha
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa watesi. Akawakusanya kutoka inji zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani, katika njia ya nyika hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaongoza katika njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Mungu Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ushibisha nafsi yenye shauku, na nafsi yenye njaa uijaza mema. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa watesi. Akawakusanya kutoka inji zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani, katika njia ya nyika hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaongoza katika njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Mungu Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ushibisha nafsi yenye shauku, na nafsi yenye njaa uijaza mema.